Haro, mpo jamani mwanisikia? Aha, tulisema jamani ukiachwa, unakoga, unarudi soko, kisha wapandisha bei. Ha? Hivo ndivo kuko sikuizi mpendo mtazamaji. Ukiachwa, unakoga, unarudi tena sokoni, lakini ukiwa umepandisha nini? Umepandisha bei. Mpendo mtazamaji, nina udaku. Tumeza leo basi kupostiwa pale, tukaonyesha jamani mahaba, the two lovebirds in town. AmberRay mpendo mtazamaji na Kennedy Rapudo. Boyfriend wake mpya AmberRay wapo hauna taarifa. Mpendo mtazamaji, basi Kennedy Rapudo aliweza kuposti pale picha yake na AmberRay na akasema hivi: falling in love is when she falls asleep in your arms and wakes up in your dreams. AmberRay naye akajibu, "Eish, si tunakaa poa sana." Mahaba jamani, mahaba ni pekue, mahaba ni finyange, mahaba ni ponde kama nyanya. Ni kipi kama mapenzi ya ise. Ukijisitiri mwenyewe nilikuambia tena, unapata raha, yani unaisi raha. Unajisikia kama ni kama uko mwisho wa dunia. It's just you against the world. Haya ndo hivyo mpendo mtazamaji. These are the two lovebirds in town. Sasa hivi pia tukikumbuka mpendo mtazamaji, jana na juzi kati hapa tumekuwa tunazungumzia sana swala la Jamal AmberRay na pia ex-wife wake ambaye anajulikana kama Amira, ex-wife yani wa Jamal. Yes, na sasa hivi basi AmberRay amekuja clean, manake watu walikuwa hawaamini kama ameweza kuachana na Jamal. Na pia tulimuona Jamal aliweza kutokea na akasema kwamba yeye ameachana na both of them, ambao ni udaku nitakuwa nakuletea sasa hivi muda usiokuwa mrefu. Lakini kwa sasa hivi mpendo mtazamaji, uhondo ndo huo, wawili hawa ndo the two lovebirds in town. Watu wapendane. Ukiachwa, unaachika, unakoga, unarudi soko, kisha wapandisha nini? Kisha wapandisha bei. Wapo wewe ni mgeni, karibu kwenye udaku. Udaku daku ni Chaumbea, ndani ya Chaumbea 254. Gonga notification bell, hakikisha umeweza kusubscribe. Na pia hakikisha umeweza kutochia comment yako, tuambie je, kuoga, kurudi soko pia na kupandisha bei jamani ni jambo la busara? Sijui.